Orondo nilipata kama amekufa. Na sasa mimi naona tu anakuja. Nakuuliza tena, ulimfanyia nini Orondo? Orondo mimi nilitaka Zainabu. Nikasema akufe. Sasa Kumbe wewe ndio uliua Orondo, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unataka bibi yake. Uliua shindo katika jina juu. Wewe shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Kumbe wewe ndio ulimuua Orondo. Eh? Wewe ndio uliua Orondo. Wewe ndio uliua Orondo. Eh? Orondo. Guys, abaenda tumazizi. Ni tumaziza mimi sasa kwa kwa. So hey, tunasumbua huyu jamaa mjengo, lakini no problem. So guys, so utamulika. Ah, mamia mjengo shida yake. Guys, poleni sana mzee. Leo things are not good. Na mmesikia vile mtumeziza amesema hizo vitu zote kwamba Rose ni kama Rose ako she's safe by the way, but chaliti ni huyo cameraman. Yo cameraman. Hola, leo mimi siku zote cameraman amekuwa msaliti. Cameraman amekuwa msaliti, but tutajaribu kumtumia. Si obvious wanamtumia. Tutajaribu kuokoa Rose na tutajaribu kuokoa yo cameraman because hatujui chinaendelea huko. Kama asharudi mpaka Maseno, saa hii yako Maseno. Kumaanisha Rose ataenda. Si ndio? Kumaanisha watachukua Rose. Na no, usiseme hivyo. Huyu jamaa anajua weakness yote. Kama alisikiza chenye tulikuwa nasema kila kitu. So we don't even trust. Hata huyu mwenye ameshika kamera, we don't trust. But akitoka hapa lazima mtumeziza mfanyie ile kitu. So guys, mnaona saizi tuko na another mission after mission. Tunakwenda kuokoa mtoto wa mtumeziza. Hatujui itakuwa aje. But mtuombe. Najua wengi mnajazidi kutuombea. Kwa hapa niko na mamangu, lazima nimtafute mamangu, lazima ni mambo na mjengo, lazima pia aya ndio huyu Rose pia to survive aje. Tumuokoa pia. Sina na wasiwasi. Sasa ni kwenda tu tupate kamera nitandike kidogo. Kama tunafuata tuondoke tushie zetu. Twende. Si huyu jamaa alikuwa anafanya mjengo pale tumbrings. Rudi tu kwa mjengo yake. Akiendelea kwa na sisi ataona mengi. Director sije. Kuni nani? Ule mzee wako. Na mguu yangu unajua ni uchungu bana. Mzee wako kinyambizi ndio huyu. Kuja na basi. Vijana habari zetu. Ai wewe simama tu hapo, simamia tu hapo mzee. Wewe kinyambizi. Kinyambizi simamia tu hapo. Usiwe na wasiwasi, nimewaletea ujumbe. Nimewaletea ujumbe. Bwana wewe unaenda mbali. Usiende mbali. Ujumbe ni nimewaletea ujumbe. Ati ujumbe. Ujumbe unakuja na bag. Nini umebeba hapo kwa bag? Mimi hapa nimewaletea zawadi nzuri. Ona wewe na ujumbe wako. Wewe na ujumbe wako sasa. Sasa mtu alishakufa. Mjinga bwana. Mtu alishakufa. Wewe ulishakufa. Mimi sijakufa. Mimi ni gani hai. Niko na zawadi. Mbaya naweza kuwapatia hapa. Hata mimi sijakufa. Kama ningekufa ningekuwa ningekushinda kwa jina la Yesu. Tunakukamea. Sikizeni. Mimi sikizeni mapatio. Hapa iko zawadi mkinisikiza nitawapatia. Kulingana na ujumbe ambao nimeleta. Ujumbe gani umeleta? Mimi nimeleta ujumbe Tumazizi. Tumazizi amefanya nini? Tumazizi ameniambia niwaletee upi. Songeni hapa karibu. Wewe songa karibu. Utapoteza mengi wewe. Acha ujumbe. Watu si wajinga. Utapoteza mengi. Songa karibu. Najua nyinyi sio. Uchawi yako ilishamalizwa. Na ninataka kueleza tu kweli kabisa. Kweli gani? Ushindi katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Ondoka hapa in the mighty name of Jesus. Nakukemea katika jina la Yesu. Nakukemea katika jina la Yesu. Mimi sijakufa. Utakufa sasa katika jina la Yesu. Mimi sijakufa. Nataka niwaeleze ukweli. Jesus. Sikizeni, niwaeleze ukweli. Sikizeni. Naona ule mama ambaye bwanake alikufa.
Mama mwenye bwanake alikufa ndani. Mama alikufa wengi wenye walikuwa bwanao alikufa. Shindo katika jina la Yesu. Ah, yule aunti yako. Aunti yangu Zainabu. Yeah. Wewe si Zainabu. Mimi sema Zainabu, usiseme mama na aunti yangu, sema Zainabu. Zainabu. Ako na nini? Bwanake alikuwa anaitwa nani? Si Orondo. Orondo. Bas. Niwaeleze ama nisiwaeleze? Niende. Enda, ushindo katika jina la Yesu. Enda, enda, enda. Mutapata shida. Ataki kujua into my name. Ushindo katika jina la Yesu. Ushindo katika jina la Yesu. Naikua Orondo ametokezea. Kwa si tunajua Orondo. Naikua Orondo ametokezea. Ule move. Ametokezea. Ametokezea. Uwe natuambia ni. Orondo ametokezea. Anataka kuja kunyang'anya Zainabu. Ushindo katika jina la Yesu. Na mimi Zainabu. Nimemlinda vizuri. Amjui Zainabu vile alivyokuwa na mwili mbaya, alikuwa amekonda, lakini nimemlisha, amenona, amekuwa mzuri. Ukimwangalia vizuri, ako tu hivi. Unasikia? Ako tu kama mwili kama hii yangu. Unaona hii mwili kama yangu hivi. Ako tu namna hivi. Wacha niwaambie. Ngoja nivae zawadi yenu hapa kwanza. Nitawapatia. Nilikuambia Zainabu. Sio matako ya aunti yako hiyo. Shindo katika jina la Yesu. Mtu na huyu. Wewe si aunti yangu. Aunti yako. History last ni aunti yako bado. Shindo katika Orondo. Orondo nawaambia nataka niwaambie mpeleke hiyo ujumbe. Orondo ananitatiza. Orondo atakuchapa saa hizi. Orondo ananitatiza. Shindo katika jina la Yesu. Nimelinda bibi yake ambaye alikuwa ameshindwa kumlinda, nimemchukua sasa. Yeye ni bibi yangu, nimelisha yeye. Ukiangalia huku upande wa huku, sinamuonanga namuonanga vizuri bila amekaa. Hakuna mambo na ulilinda huyo, huyo ni bibi yako, huyo ni bibi yako. Kimerembeka vizuri mwenyewe, hata ukiangalia nywele iko mzuri. Nimelinda mimi, najua kulinda wamama wajane kama hao. Leo Rondo anatokezea kila wakati, anakuja. Shindo katika jina la Yesu. Nasikia. Shindo katika jina la Yesu. Tunakukemea shindo katika jina la Yesu. Mimi sio shetani. Shindo katika jina la Yesu. Mimi sio shetani. Shindo katika jina la Yesu. Ama nifanye ile miujiza yangu tena. Hakuna kitu tunafanya hapa. Rudi penye umetoka in the mighty name of Jesus. Shindo katika jina la Yesu. Zainabu, mimi ndio ninakaa. Zainabu sio bibi yako. Nakaa na Zainabu. Nakaa na Zainabu. Ni bibi yangu, hata Zainabu saa yako mimba. Mimba yangu. Kuna amuonangi. Au muone. Shindo katika jina la Yesu. Acha kuniangalia. Shindo katika jina la Yesu. Akuwe na mimba. Hauna uwezo wa kunifukuza. Shindo katika jina la Yesu. Nakusemea shindo katika jina la Yesu. Hauna uwezo wa kunifukuza. Shindo katika jina. Mimi bado nimesimama na ile imara yangu. Hakuna mimba yenye kona. Hii mimba unajisifu na ukiana. Wewe unajuaje? Hata Zainabu ni mchawi. Shindo katika jina la Yesu. Zainabu sio mchawi. Wewe pia ni mchawi katika jina la Yesu. Acha kushindwa. Tunakuchoma na kukatekeleza. Shindo katika jina la Yesu. Anataka kunisumbua sumbua. Lakini huyo Rondo, wacha tu nimpatie siku kidogo tu. Huyo Rondo nitamwamusha kule kwa kaburi na nimrudishe ndani na niweke moto. Huyo Rondo alikuwa nani wenu? Hakuna. Geni? Hakuna kitu natuambia. Nawaambia ukweli. Hakuna kitu natuambia. Mighty name of Jesus. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Rudi katika jina la Yesu. Shindo hata kumu. Wenu huyo. Acha kunimuni. Wacha nikwambie. Acha kuniongelesha. Ya ukweli. Shindo katika jina la Yesu. Acha kuniongelesha. Orondo wenu. Shindo katika jina la Yesu. Mimi nitamaliza. Hakuna Orondo wezi maliza. Orondo ameletwa na mtume Azizi. Na mimi Zainabu nimekaa na yeye. Sijui kwa nini ananisumbua maisha ni mwangu na Zainabu. Shindo katika jina la Yesu. Wacha Zainabu akuwe wako. Atumtaki pia sisi. Na usitutume kwa Orondo. Aende uface Orondo peke yako. Mbona unaogopa kuface Orondo? Wachana na mbona sisi mbona katika jina la Yesu. Orondo. Orondo ni ule mtu wa uko wenu. Na mwambie. Mwende mwambie huyo mufu. Alale salama. Shindo katika jina la Yesu. Hata wewe unafaa urudi. Ulale, ulale kaburini kabisa. The mighty name of Jesus. Kaburini na mnagana na mimi bado niko mzima. Ushindo katika jina la Yesu. Linda Zainabu. Ushindo katika jina la Yesu. Zainabu amegusa nyinyi mpaka mwanzo uliwachwa kama uko. Usijaribu kuongea juu yangu. Acha kuni. Usijaribu kuongea na mimi. Ushindo katika jina la Yesu. Jaribu kuongea juu yangu. Ushindo katika jina la Yesu. Ushindo katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Wewe. Atunakemea mimi. The
Na usiku wa leo mtaona maneno. Tutaona. Hakuna kitafanyika. Mimi sikuogopi. Mtaona maneno. Sikuogopi. Sikuogopi kwa nini mnafikiria mnaota ndoto? Sikuogopi. Nafikiria mnaota ndoto. Hakuna mtu anakuogopa hapa. Si ndio katika jina la Yesu. Mimi siogopi wewe. Si ndio katika jina la Yesu. Amuote ndoto. Hakuna tuna shinde niko na zawadi ambayo ilikuwa ni maandeleo. Sasa kimbia mtume Aziz. Unajua alikuwa sasa alikuwa na pesa nyuma yake. Ulikuwa unasema mbona okay. Nilikuwa nataka nipatie pesa. Pesa gani? Nipe, nipe. Wewe sasa kwa sababu nataka nipatie pesa. Hakuna kitu hapa mingi. Unipe hizo pesa. Mtume Aziz karibu. Nimwaelezee vizuri. Ke Zainabu. Zainabu. Mwambie. Pesa gani bwana? Achana na pesa. Yule mufu wake asikuje. Zainabu mimi nimemtunza vizuri sana. Fungua nione. Wacha na mambo na pesa. Pesa hii. Unataka miguu ya kuku iko hapa ndani. Kwa sababu si wajinga. Si ndio staki, staki miguu ya kuku. Staki. Ulikuwa unasema oh mtume Aziz alikutuma. Haya, mtume Aziz ndio. Mtume Aziz ndio huyu. Mtume Aziz ndio huyu. Ndio huyu. Oh, sasa unajifanya muoni. Unajifanya sasa muoni. Ndio huyu sasa. Mazizi. Ah, mtume Aziz ndio huyu hapo mwenye kwa anasema sijio. Ati. Mambo kama hiyo mimi siko. Mambo kama hiyo. Mambo ya mzizi. O sasa wa huko hapo. Hapana, acha niende. Unaenda wapi? Hakuna penye unaenda. Ushindo katika jina la Yesu. Hakuna penye unaenda. Ulikuwa umesema sijio mtume Aziz alikutuma, sijio Zainabu ni wako. Sasa hiyo ndio mimi na huyo. Ushindo katika jina. Hii ndio jina na maneno na yeye. Ndio huyo. The blood of Jesus. Sasa hizo pesa unaogopa. Ushindo katika jina. Ah, hapana. Mtume Aziz ni mtu ambaye alinipatia kichapo kingine hatari mpaka nikageuka sinanga maneno mengi. Ushindi katika jina. Mimi nadanganya jina langu basi. Ah, mimi nakusifu wewe ni mtu wa Mungu, mtu mzuri, mchungufu sana Aziz. Nauliza kwa nini unadanganya jina langu? Sijadanganya jina lako, lakini wewe ni mtu mzuri sana ambaye siwezi nikaribu jina yako. Naona nakusifu kama wewe ni mtu mzuri sana. Kwa nini umekuja kwa hao vijana? Ati nimekutuma? Hapana, mimi nilikuwa napita tu lakini wakanisalamia. Mimi nikasalamia. Kuna njia. Ulisikia kuna njia? Kuna sehemu ambayo mimi nakaa sehemu ya huko. Ukaona kaa wapi? Unakaa wapi? Eh? Unajua huko ni wapi? Kaa pale huko. Unajua huko ni wapi? Wewe kwenda huko. Ushindwe katika jina la Yesu. Mimi sidanganya hapa. Hakuna ushindwe katika jina la Yesu. Ndio amenisalamia akaanza mambo mingi. Nani amekusalamia? Nani amekusalamia? Nani amekusalamia? Hadi chai. Nani amekusalamia? Na chai vitu gani? Nani amekusalamia? Ushindwe katika jina la Yesu. Mzizi huyu anafaa. Bado unadanganya. Niko hapa. Hapana. Mzizi chapa na Yesu. Mighty name of Jesus. Lakini utachapwa. Nani akusamee? Mungu ni anasamea. Sisi hatusamei. Hakuna shindo katika jina la Yesu. Piga magoti ndio tukusamee. Piga magoti. Hakuna mtu anakusamea. Mungu ni anasamea. Shindo katika jina la Yesu. Apige magoti chini. Apige mtume Aziz. Shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Hakuna penye naenda leo. Leo mpaka urepent. Msameni kwa Mungu. Shindo katika jina la Yesu. Leo mpaka urepent in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Msamani kwa mbinguni. Si hapa. Uachane na uchafu. Kwa nini umekataa kubadilika? Mimi nimebadilika. Umebadilika vitu gani? Shindo katika jina la Yesu. Nilikupea chanzo. Ulinipatia chanjo ndio. Chanjo gani? Chanjo. Chanzo. Na kubadilika. Sana na huyu. Alinipatia chanjo ati nibadilike. Unajua? Mimi chanjo mtume Aziz alinipatia chanjo. Mtume Aziz uniruhusu nichape kinyambizi. Si alinipatia chanjo na kiboko huko. Sasa kiboko ndio unataka upewe tena, si ndio? Hapana. Unakuja hapo kudanganya sio. Hiyo chanjo imenitosha, hiyo chanjo imenitosha. Aziz, shindo katika jina. Sina maneno. Tafadhali wacha mimi niende. Mimi sina maneno. Maneno gani? Vijana wazuri. Hakuna mambo na vijana, acha kujitezea akili na mic. Shindo katika jina la Yesu. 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 Kumbuka kwa nani mtume Aziz. Find the mighty name of Jesus. Find the mighty name of Jesus. Find the mighty name of Jesus. Shindo katika jina la Yesu. Find the mighty name of Jesus. Kuna cha kusamea hapa.
Sando, ndo mwambie msamaha mbinguni. Shinde katika jina la Yesu. Kwa au pia nimesema yote. Msamaha. Nani amekusamea? Msamaha. Hakuna msamaha hapa. Alafu anasema, Kanyia mkono wangu imeanza kuuma. Shinde katika jina la Yesu. Ume kabisa katika jina la Yesu. Shinde katika. Huu ni muongo kabisa. Kwa hiyo matawi yenu. The devil is a liar. Shinde katika jina la Yesu. Ha. Ni mazizi. Unataka kupita msamaha mimi sina maana. Pito kienda wapi? Huyo anaenda wapi rafu? Na huko hakuna njia. Mimi sijui sasa unajua. Unataka kumfuata. Lakini unataka kubadilika. Nimebadilika. Hii ng'ombe inaenda wapi? Hakuna kubadilika mbadilika. Nimebadilika tu na mdomo. Ah, nimebadilika hata kwa vitendo. Siwezi fanya jambo jingine mbaya. Hata mambo ya ile ya uchawi nimewacha. Ulikuja ni kufanya nini hapa? Mimi nilikuwa napita tu. Lakini yule Zainabu ndio bonde ilikuwa ni maeleze shida kidogo. Ongea haraka, ushindo katika jina la Yesu. Zainabu. Ushindo katika jina la Yesu. Bwana yake huyo anakufa anasumbua sana. Nataka kufua kumkusa hapo tena. Na mimi nakaa na huyo Zainabu, mimi nalinda yeye. Naona mimi. Ushindo katika jina la Yesu. Utaachana ushindo katika jina. Mimi nalinda Zainabu vizuri. Zainabu ameona vizuri. Wewe ndio umempea uchawi, si ndio? Ah, sijapatia. Wewe ndio amemfanya akakuwa hivyo. Wewe ndio umempea uchawi, si ndio? Lakini Zainabu. Eh? Wewe ndio umempea uchawi? Zainabu mimi namsikia uchawi. Si ndio katika jina. Hizo ndio vitu najua kusema hapa kwa mtume Azizi. Zainabu. Peleka hizo tamu zako na mtume Azizi. Peleka hizo tamu zako na. Ulimfanyia nini Orondo? Unaona? Rondo nilipata kama mkufu. Akawaacha vijana kama hapo na utimi. Nimeuliza ulimfanyia nini Orondo? Orondo nilipata kama mkufu. Na sasa mimi naona tu anakuja. Nakuuliza tena, ulimfanyia nini Orondo? Orondo mimi nilitaka Zainabu. Nikasema akufe. Oh. Sasa kumbe wewe ndio uliua Orondo, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unataka bibi yake. Uliua shindo katika jina juu. Wewe shindo katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Kumbe wewe ndio ulimua Orondo. Shindo katika jina la Yesu. Eh? Wewe ndio uliua Orondo. Eh? Orondo. Je, unataka bibi yake? Bibi yake tunakaa na yeye. Sasa hizo naona amenona kwa mzuri. Sio mimi collaborate na bibi yake muue Orondo. Bibi yake ni mzuri yako na. Acha kuongea tabia mbaya mbele. Sio tabia mbaya. Shindo katika jina la Yesu. Anasema wapi? Unaongea tabia mbaya mbele ya Azizi. Na mimi shindo katika jina la Yesu. Na mimi nampenda. Huyu anaongea nini? Eh? Mimi nampenda. Ushindo katika jina la Yesu. Unapenda nini? Napenda sana. Unapenda nini? Orondo ndiye ananisumbua. Orondo huyo baba yenu. Huyu anaongea nini? Sio kumaanisha wewe ndio uliua Orondo. Mkishirikiana na Zainabu. Sasa mtume Azizi huyu achapwe tu. Hapana. Achapwe tu. Ni chanje tu basi. Achanje nini? Chanje nini? Nani akuchanje? Tumemaliza ampe kichapo. Naona kuchanje. Naona kuchapo tu. Hata kama umetoboa siri, but uchapwe tu. Duliambia uchange ukakataa kusikia. Nimekuonya mara nyingi sana. Nimesikia. Usikie vitu gani? Wewe unawakusikia kweli? Mimi nimesikia. Umesikia nini? Nini amesema mwisho, umesikia nini? Na sioni kama unataka kubadilika hivi karibuni. Anasema nibadilishe. Badilishe nini? Tabia. Hii kitu ndio tutakata hii. Hapana. Hii tutakata hii. Acha mimi na hiyo. Si mnaona hata mtume mzizi. Mzizi nini? Huyu mtu wa Mungu. Nawe ni mtu wa shetani. Huyu mtu wa Mungu. Nawe ni mtu wa shetani. Huyu anapatia sisi uhai. Nawe ni mtu wa shetani. Yanatuombea tunakuwa na uhai. Yaani uliamua tu uwezi change. Tumezizi. Nime change. Chapa huyu mtu. Chapa huyu mtu. Hii mtu inafaa ipewe kitapo ile siku. Mchape tu. Nime change. Ama tu. Mchape. Tumtupe kwa hii mtu hii. Mtupe kwa hii mtu. Acha chapwe. Acha chapwe. Chapwa. Mimi naogopa. Mimi naogopa. Shindo katika jina la Yesu. Mimi naogopa. Mchape. Mchape. Anaenda wapi? Aya. Shindo katika jina la Yesu. Amepita aje hapo kwa mtume Azizi? Sijui amepita aje.
Yani, ujama hizi change. So, sindiku nataka tumtupe kwa hii maji rafu. Wewe unakata. Ngoja. Kuna something hapa yenye saizi nimetoka kusikia. Kumaanisha mzee Kinyambizi wao ndo waliua Orondo. So anaua Orondo juu ya yule mama mataka ama hiyo mataka enda ameleta. Nini inaendelea? Kulize ngoja. Huyu mtu acha ni release huja huyu. Jamaa mjengo aende. Sasa mimi sioni kama mimi aje yani. Acha ni release huja mama. Unaweza enda tu. Shika hii. Acha nikuulize swali moja. Anti yako kitambo alikuwa na hizo manyashi. Alikuwa nazo. Lakini zilikuwa ndogo, si ndio? Hazikuwa. Ah, zilikuwa tu hivyo hivyo. Ai hapana, hapana, wewe pia umeanza kudanganya bwana. Tumesikia huyu mzee amesema yeye ndiye aliziweka zikakuwa kubwa hivyo. Ameshika shika mpaka zikakuwa kubwa hivyo. Kama mimi sijakwambia ati mambo na kushika. Acha huyu mzee tukishika tukata hiyo kioo, hiyo kitu yake. Unafaa kufanya hivi. Huyu mzee nafaa tushike. Tukate kitu yake kwa jua hiyo. Sasa tukate hiyo kitu yake. Acha kwa mchezo bwana. Ona tukati hiyo bolingo yake hiyo. Akona mchezo sana. Mzizi kama amefuata hiyo mchawi. Wacha enda chapo kabisa. Wacha chapo kabisa. Mimi hata nimekasirika juu amekimbia. Nilikuwa nataka nimtupe kwa hii siweji maji. Mimi sasa hivi nimekasirika nao sana. Fanyaje? Yule jamaa mtengo ameenda. Je, nitafute mtu mwingine? Tafute mtu mwingine. Mtu mwingine mwenye atatushikia kamera ama twende. Nasungeambia Aziza kushikia kamera. Sasa wewe mtu mzizi na haji sasa. Wani Aziza ishika. Acha nitafute mtu mwingine. Acha tu nikati video. Nitafute mtu mwingine. Ndio. Mimi mzee lazima. Mimi ninataka kumuingiza kwa hii maji. Mimi namtafuta. Siye toki huku. Huu namtafuta. Hakuna njia. Si ameenda hivi. Unataka kwenda huko? Mimi namuendea. Siende basi. Ah, sushike simu. Mimi namuendea. Siende basi. Kisa gani unaenda? Hii maji lazima kunywe. Utotolea uko mbio? Na nani? Uone niko na kinga. Hata mimi niko na kinga rafu, nimepewa kinga. Ndio hizi. Haya. Mimi acha nikuache. Kisaka? Haya. Kisaka?